Ndabara mukije, jeri tukwa Isaac Classic. Ebana ye, hari televizion nshasha yuguruwe. Igiye kuza irerekana ibikorwa byanjye bishasha ariko byanjye bishasha bigira bitangira kuza biracha kuri yo televizio ariko cyari hasi by the way racha Sabonnez bake ndasabye rero yuko tuginda faster mu kwezi kumwe gusa ndasubiyemo mu kwezi kumwe gusa tube tumaze gushikana ababone igihumbi tube tumaze kwiyandikisha kuri televizio Fura TV 257 tumaze tukwire gusa igihumbi hari kintu ari surprise yibanje shasha ndafitiye ngira ndabashire ngaho kuri Fura TV ce ni Isaac Classic neme n'umutima wanje wose kira Furaha TV 25 indwi andi guko nyene kuri YouTube Furaha TV Fura mugiswa ruko nyene Furaha TV 25 indwi Furaha TV 257 hama uche wiyandikisha logo twibona ngaho wiyandikisha hajya bo entre ta urasha urakura bona ibiganiro by'abajeune ari umujeune yitwa Karim n'abandi ruko batishigano vyiza hajya a kumwanya kumwanya ebana n'ukuri kuracerwa sana rero nago ndasubiyemo munyuma gukwezi kumwe gusa gukwiriye tumaze gukwira ababone igihumbi barenga faster hariko kwa gishasha cha Isaac Classic gireguza gishaga kuri Furaha TV cewe neme gushikira wewe rero na unkunda jewe tujye gushikira Furaha TV na Isaac TV shikira Furaha TV twese dutere imbere reka rero kugira ngo bashobe kumenya dujambo umuntu yabatumye ko kugira ngo bamenye chatumye ubushanga chambo ni kuyo aho mwiri we mwese kwa jina letu akio sema maarufu kwa jina la Justin ni mmoja wapo watendaji wa watu ambao niwafanyiki trip show dan First of all, kwanza niwape shukrani za dhati kwa kufika kwa muda mwafaka kwa sababu sikutegemea watu mtoke kwenye kota tofauti. Kwa hiyo ni jambo la heshima, ni hekima kubwa sana kwangu mimi. Nilichowaiteni au nilichowaitia nyinyi hapa ili mafiki hapa si kingine. Nimewaiteni hapa ili tusaidizane kuelekezana maybe njia ambazo tunapitia katika hii kazi. Kama mnavyoona, hii ni social media, ni TV online ambayo itakuwa imebeba mambo basi kaza wa kaza. Ndani ya nikijuip show tutakuwa na mambo mengi kidogo. Tutakuwa tuna freestyle bar rap, to make interview, tutakuwa na makers story, vitu vya namna hivyo. Kwa hiyo in general niseme kwamba karibuni na asanteni kwa kufika kwa muda mwafaka. Kwa film po home, karibuni ni sana. Karibu sana kabisa. Kiofupi, ndilo hilo jambo kubwa. Tuweze kusaidizana kwamba kwa sababu nyinyi mmeanza kazi before yangu mimi au before yetu sisi, kwa kuna mambo mengi mnayojua mengi kuliko mimi. Umeona? Kwa hiyo niwaiteni labda tujisaidiane kuelekezana njia kwamba bana yeye labda tukifanya hivi tunaweza tukafika mbali kwa sababu hiki kitu labda kitasaidia generation ya vijana wengi kama mimi, vijana wengi kama sisi. Hivyo. Kwa hiyo karibuni ndani ya Nicky Drip Show. Karibuni sana. Kwa ndio hilo. Haswa kubwa kabisa ambao ni basically katika kitu ambacho kimefanya kwa siku ya leo tuwepo hapa. Kwetu sisi kwa wana wa Nicky Drip Show sio jambo la kawaida, ni jambo kubwa sana. You know, ni jambo kubwa sana, ni siku ambayo sio ya kawaida, siku ambayo haiwezi ikasahaulika kiofupi. Sio maneno mazuri. Kwa hiyo tukiweka basically ya kusema kwamba ni jambo la kusaidia vijana kwa sababu kama hivi tunapoongea ni studio, ni social media ambayo haijawa na mfanyakazi wa kusema kwamba atafanyia kazi hapa kwa sababu mimi nipo kama msimamizi maybe, lakini kuna mambo mengi ambayo yako ndani humu nitakuwa nimesimamia. Mola. Kwa hivyo basi bado tunahitaji uwepo wetu, bado tunahitaji msaada wenu kwa mambo mengi basi kaza wa kaza, labda wewe, labda yule, labda wewe unaweza kuwa unamjua mwenzako ambaye ana talent nzuri kuhusu haya mambo. Usikose kumwambia kwamba Nicky Drip Show ina opportunity ya kupa mtu kazi au labda kuja kutengeneza future maisha ya kesho. Mola. Kwa pitia ndani ya Nicky Drip Show. You know. Kwa karibuni sana. Karibu sana ndani ya Nicky Drip Show, ndo kama hapa ndo tunaanza. Unaweza labda ukaona kwamba ni jambo la kawaida, lakini ndio, that's okay. Lakini hauwezi ukazaliwa siku moja
afu kajama kama hata siku moja. Kondo kama hivyo, karibuni ni sana kwenye dukuduku labda la kuuliza swali lolote. Anaweza kauliza, you know, anaweza kauliza mwenye swala lolote. Kwa karibuni ni sana ndani ya Nikki Draper Show. Karibu sana. Chumura kubaba dutangaje neza neza njoba yavuze. Ntwebwe nk'abarundi bo kwitsiso tushobora kuba sigura gatoyi nka jewe ndamaze nk'ukwezi menye igiswahili nico tuma natahuye neza ibyo yavuze hama rero mu bisanzwe bayita Nikki Draper Show ni new TV online ni TV online nshasha ivutse kuri uno munsi itariki sano rinda kwivuga ko twese turayizi hama rero iyo Nikki Draper Show igizwe n'ibintu bitandukanye cyane harabashobora kubona ibi bicapo vy'ama design ariko n'ibintu biri muri Nikki Draper Show byose rero ini studio ije kwerekana neza n'abanyamahanga babone neza yuko mu Burundi Burundi buhagaze byifashe neza hamwe n'umutumire nubwo yo bari damu ndashobora kuza ngaha akahicara akavuga ati atukahantu hameze neza sasa rero mu bisanzwe twashaka uwoba afite ikibazo cyo kubaza kuri ibi premier bamaze kubona yo kibaza atarenze ibazo nka bibiri gusa kugira dukoreshe umwanya murabona ko n'umwanya ugeze kuri murakoze cyane je nitwa Mr. Koresha umwanya murakoze no kunkundira kubaza ibibazo murakoze je nitwa Mucho Santa umwanya w'ikibi aho I'm not going to be able to do it. Nick, Draper Show, ije gute. Yeah. Yani mu banyamakuru, muri technique, mu strategy zose kugira ngo izoronka abanyanya ingoga kuko murazi yuko bigoye. Na cyane cyane ko mu Barundi bakoresha internet badashaka na 20%. Yeah. Ikibazo cya mbere. Ikibazo cya kabiri mwavuze yuko yatambuye. Dola la kwanza. La kusema kwamba utofauti wa ufanyaji kazi au kutafuta nguvu ya kutufanya tuwe hapa katika kazi ya Nikki Draper Show. Kwanza kabisa ningependa kuambia kwamba unajua wewe na mimi tukiweka umoja tunazaa nguvu kubwa sana kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Hivyo basi wewe ukisupport na yule akisupport tunatengeneza nguvu kubwa sana na tunaweza tukaendelea maybe tukafanya lolote ambalo linaweza likawa ni kubwa sana. Katika industry ya kwetu sisi blondi. Sijui hapo labda umeelewa vizuri bado nitakuwa nimekujibu swala lako faswaha umeona. Swala la pili hilo ambalo umelizungumzia labda ungenikumbusha kidogo kwamba unasemaje kwanza kwa sababu kilundi kidogo si unajua yani yeah. Katoto basically kufanya interview na wasanii peke yake. Si ndio? Lakini tuta basically kwa mambo baadhi wa kaza tutakuwa na interview za wasanii kama ilivyo kama wengine wanavyofanya. In general labda tuseme in short, si ndio? Nikki Draper Show kama Nikki Draper Show hatujawa na ma presenter. Na ndio mwanzo kama umekumbuka before nimezungumzia kwamba hatujawa na mapresenter ambao watakuwa wanafanya kazi ndani ya Nikki Draper Show. Si ndio? Mimi for right now ni yani niko hapa nimekaa kama hapa
kama msimamizi wa Nicki Drip Show kwa sababu ni miongoni mwana au members wa Nicki Drip Show. Sijui maneno vizuri. Kwa hiyo kwako wewe, kwa mtu mwingine, kwa yule unakaribishwa maybe kufanya kazi ndani ya Nicki Drip Show kwa mtu ambaye yule yote ambayo ana talent ya kufanya kitu kama hichi. Na then hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. So you welcome. Yeah. Sijui labda kuna mwingine anaweza kawa na swali jingine hivyo. Yeah. Okay, yani nimeelewa swali lako vizuri sababu umeongea lugha kidogo na ielewa. Si ndio? Okay. Kusema kwamba kwa nini tumefungua na wakati hatuna watangazaji au wafanyakazi niseme kiufupi, si ndio? Nadhani kuanzia leo, si ndio? Au niseme na watu ambao baadhi wanani event kwa kusema kwamba you know bro, you know 1, 2, 3 kuhusu kazi, si ndio? Lakini labda vigezo mimi ninavyovitaka kuhusu hayo au kuhusu lile bado sijaona. Si ndio? Lakini in short ni kwamba kiuhalisia yani kiundani bado hatujapata wafanyakazi wa kusimamia Nicki Drip Show kio presenter. Si ndio? Kwa yoyote yule hatujamaanisha kwamba tunataka wa presenter wapya. No. Sijamaanisha hivyo kwa sababu sijaweka limit kwamba natakiwa mtu fulani mwenye quality kiasi hicho. No. Mtu ambaye tunataka mwenye quality ni mwenye quality ambaye ana uwezo wa kufanya kazi, ana talent na hii kazi ya presenter. Sio umeelewa vizuri. So in short, kwa yoyote yule awe ni mzoefu asiwe mzoefu, anakaribishwa ndani ya Nicki Drip Show afanye kazi ili tuangalie labda kesho tunaweza tukafikia sehemu gani. Ndiyo hivyo. Sijui labda nitakuwa nimekujibu faswa. Hebu jaribu kuelezea labda tutondoe hizo dukuduku. Sasa umeshaniambia kwamba kuna wengi ambao wameshakwambia kuhusu kazi. Yeah. Kuna vigezo ambavyo bado unaona kwamba hajafikisha. Yeah. Hivyo sasa tueleze unataka vigezo gani ili mradi yule ambaye anatazama kipindi aje kwa nakwambia hizo vigezo mimi nazo chini kwanza mimi. Okay. Right. Of course tupo kama nilivyosema ndani ya Nicki Drip Show tutakuwa na freestyle bar hapa. Na hauwezi kusimamia freestyle bar rapper, huwezi kujua makosa ambayo yamo ndani ya hip hop wakati wewe haujui nini maana ya hip hop. Sijui umeelewa vizuri. Kwa unaweza kama unaniambia oh bro, you know nataka hichi na hichi, umeelewa? Nikakwambia bana wewe nikikuangalia labda pureness ile look ya kwako, unaweza maybe ukasimamia freestyle bar rap, lakini hiyo talent huna bro. Huna uwezo wa kumsikiliza labda msanii anachokizungumzia ni kipi. Umeona? Kwa hilo linaweza likawa kosa likakufanya maybe ukakosa opportunity, maybe ukakosa bahati bro. Hivyo. Yeah, nadhani nimekujibu kwa swali. Haya, kuhusu shop sasa inaambatana vipi na studio? Okay, kuhusu shop inaambatana na studio, kuhusu tuki basically kwenye hiyo drip, you know? Inaambatana ni kwamba tunataka hawasanii ambao watakuwa wanafanya freestyle bar rap kwa sababu ni kitu ambacho tutakuwa tunafanyia press ambao kidogo ni pana maybe humdani, si ndio? Kwa tunataka wasanii wale ambao wapo wanafanya ile kazi tuwe tunawavisha, ambapo kiasi kwamba anaweza kaja ndani ya mbele ya kamera maybe anakuja kufanya kazi yoyote ile amependeza. Ndio uhusiano ambao upo hapo kati. Yeah. Isaac TV, oh.